Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa raia wote wa Marekani waliosalia nchini Ukraine kuondoka nchini humo mara moja kutokana na kuongezeka kwa vitisho vya kuchukuliwa hatua za kijeshi za Urusi. Bwana Biden alisema hatatuma wanajeshi kuokoa Marekani ikiwa Moscow itavamia Ukraine. Alionya kwamba mambo yanaweza kutokea haraka katika eneo hilo. Urusi imekanusha mara kwa mara mpango wowote wa kuivamia Ukraine licha ya kuwa na wanajeshi zaidi ya 100,000 kwenye mpaka. Anngugi na maelezo zaidi. Wakati rais wa Marekani Joe Biden anatoa taarifa hiyo, alisema kwamba yeye hayuko tayari kuvituma vikosi kwa ajili ya kuwaokoa raia wa Marekani iwapo Moscow ingeshambulia Ukraine. Rais Biden alikuwa akizungumza na shirika la NBC, alisisitiza kwamba hali ilivyo sasa inaweza kuwa hata mbaya zaidi. Kitu ambacho nimewauliza raia wa Marekani ni kwamba waondoke, na waondoke sasa. Tunakabiliana na mojawapo ya kikosi kikubwa cha wanajeshi duniani. Hali ni ngumu na huenda mambo yakakurupuka na kuwa mabaya zaidi kwa haraka. Lakini Urusi ndio kwanza imeanza mazoezi makubwa ya kijeshi na nchi jirani ya Belarus, na Ukraine imeshtumu Urusi kwa kuizuia kuingia baharini. Kremlin ilisema inataka kutekeleza mistari mekundu ili kuhakikisha kuwa jirani wake wa zamani wa Soviet haingii NATO. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema Alhamis kwamba Ulaya inakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi wa usalama katika miongo kadhaa, huku kukiwa na mvutano. Huku haya yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken anasema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kuanza wakati wowote, hata wakati wa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi. Akizungumza alipotembelea Australia, Bwana Blinken alisema Marekani iliendelea kuona dalili zinazosumbua zikiongezeka, ikiwa ni pamoja na vikosi vipya kuwasili mpakani. Alisitiza wito wa Rais Biden kwa raia wote wa Marekani kuondoka Ukraine. Simply put, we continue to see very troubling signs of Russian escalation. Nikiweka kwa njia nyepesi, tunazidi kuona ishara ambazo mbua sana kutoka kwa hali ya Urusi kuongeza tishio. Hii pia kiwemo kwamba kuna wanajeshi wengine wapya ambao wameingia katika mpaka wa Ukraine. Kama tulivyosema hapo awali, tuko kwenye dirisha ambayo chochote chaweza kufanyika, na kuwa na uwazi hata wakati wa Olimpiki tutaendelea kupunguza shughuli katika barozi zetu. Na vile vile tuko na uwazi kwamba raia yote wa Marekani aliyopo Ukraine kwa sasa aondoke. Urusi inakanusha kukusanyika kwa nguvu za kijeshi karibu na Ukraine ni utangulizi wa uvamizi, lakini imekuwa ikidai makubaliano makubwa ya usalama kutoka muungano wa NATO, ikiwa ni pamoja na hakikisho kwamba Ukraine haitaruhusiwa kamwe kujiunga. Juhudi za kidiplomasia za kupunguza mzozo huo zinaendelea, ambapo waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu mjini Moscow baadaye leo. Maoni ya Rais Biden yanakuja baada ya viongozi wa Estonia, Latvia na Lithuania kutoa wito kwa washirika wao wa NATO kuongeza uungaji mkono wa kijeshi mashariki mwa Ulaya. Wamekuwa wakifanya mazungumzo mjini Berlin kuhusu mgogoro wa Ukraine na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Moscow imekanusha mipango ya kuivamia Ukraine na imeshtumu magharibi kwa kuchochea hali ya wasiwasi licha ya zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Urusi kutumwa mpakani. Bila shaka katika mazungumzo yetu ya leo tutatenga muda mwingi kujadiliana kuhusu hali ilivyo Ulaya, na hasa zaidi kuhusiana na masuala ya kiusalama na pia swala la Ukraine ambalo limeleta hofu kubwa. Hapo awali waziri wa ulinzi wa Urusi alitangaza kwamba baadhi ya vikosi vya majeshi vilivyopelekwa katika eneo la mpaka na Ukraine vimemaliza kazi yao na sasa vinarudi katika kambi zao. Akizungumza kwa njia ya simu, waziri Dmitry Peskov alisema hatua hii ya kijeshi haipaswi kuleta hofu. Urusi imefanya na itaendelea kufanya mazoezi kote katika eneo hilo. Huu ni mchakato unaoendelea kama ilivyo katika nchi zote za ulimwengu. Hii ni haki yetu ya kufanya mazoezi nyumbani kwenye eneo tunaloona linafaa, na sio mada kujadiliwa na mtu yeyote. Siku zote tumekuwa tukisema kwamba baada ya mazoezi kumalizika, zile hatua ambazo lazima zikamilike ndani ya muda fulani, wanajeshi watarudi kwenye vituo vyao. Hakuna jipya hapa. Huu ni mchakato wa kawaida. Kuhusu habari za kutisha kwamba Urusi inaweza kuivamia Ukraine, tafadhali wasiliana na waandishi wa habari hizi za kutisha ambao wameketi ngambo ile ya bahari na ambao wanazidi kurudia maneno eti vita vitaanza hivi karibuni.
Tamko hili la waziri wa ulinzi wa Urusi limekuja wakati chansela wa Ujerumani Olaf Scholz anakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow kama hatua za kidiplomasia za kuzuia Urusi kuishambulia taifa jirani la Ukraine. Lakini kwa muda sasa Urusi yenyewe imekuwa ikikanusha kwamba inapanga kufanya mashambulizi katika taifa hilo jirani. Vadim Halaichok ni mbunge wa chama tawala nchini Ukraine, chama kinachoongozwa na rais wa taifa hilo. Akizungumza na BBC, mbunge huyo anasema kwamba wao wanataka washirika wao kuamini kwamba Ukraine iko tayari kabisa kuvamiwa. We are prepared. Russians have 46,000. Tuko tayari kabisa. Urusi ina wanajeshi 146,000 katika eneo la mpaka wetu. Sisi wenyewe tuna zaidi ya wanajeshi 160,000. Na pia tuna maelfu ya makundi mengine ya ulinzi. Tumejiandaa vizuri. Kwa miaka 8 tumekuwa tukijiandaa kwa hali hii. Kwa jinsi gani tutapigana vita hivi? For 8 years now fighting this war. Wakati hayo yakiendelea, Marekani kwa upande wake imewataka raia wao walioko Belarus pamoja na jimbo lililojitenga la Transnistria linaloungwa mkono na Urusi waondoke. Marekani inasema kwamba agizo hilo kwa raia wake linatokana na mienendo ya kijeshi ya Urusi inayotia wasiwasi katika eneo la mpaka wake na Ukraine.